Ya habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa channel yangu ya Fumigate Zee channel. Asante sana kwa ajili ya support yenu mkubwa sana kwenye kazi yangu. Leo nipo kwa Mwanza, nina kazi ya mteja wangu Eponya Mongoro, nimekuja kuikamilisha kazi yangu. Nipende kukuaminisha kwamba unapofanya kazi na mimi hakika utajuta. Fumigate Zee channel karibu yako. Kama ungoyo unataka kuona kazi zangu kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kutafuta kazi zangu kwenye Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na YouTube kwa kuandika Fumigate Zee channel. Nipende kukushukuru sana kwa ajili ya support zenu. Support zenu ni kubwa mno kwenye kazi yangu. Asante sana kwa ajili ya support. Subscribe, share, like, comment. Kwa mahitaji ya maswali yanayohusiana na maswali ya ujenzi wa taizi, unaweza comment hapo chini nikakujibu na ukapata ufafanuzi wa swali lako. Asante na nikukaribisha sana kwenye ujenzi bora wa taizi. Kumbuka, nafanya kazi zangu mikoa yote ya Tanzania na nchi jirani. Asante sana na niwatakie wakati mwema. Shukrani.